Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu, kwa Waislamu asalamu alaykum, na kwa wazee wangu shikamon, kwa ndugu zangu na marafiki vijana kama mimi, habari ya uzima. Nawaletea video hii kwa wakati mwingine baada ya kutoka kwenye likizo langu kwa Tanzania, Burundi, Ethiopia na mahali pengine ambapo niliweza kupita. Nikianza na kuwaonyesha kwamba baada ya kutoka kule tunaanza maboresho kwenye sehemu yetu ya ufugaji na ukulima na kilimo, ambapo ni kwenye kampuni yetu ya Davines Farm Rutana kule Burundi. Lakini pia nakukaribisha wewe mahali popote ulipo, haijalishi wewe ni Mkongomani, ni Mnyarwanda, ni Mtanzania, ni Ethiopia, ni Msenegal, hasa mliopo kwenye nchi za ugharibuni, ambapo tunasema kwamba ni diaspora. Kwa hiyo nawakaribisha nyinyi wote. Mnaweza mkaona hapo tulivyoanza na Davines Farm tukiwa tunajenga majengo makubwa makubwa, eneo la vijana wa kupumzikia, lakini pia maeneo ya ufugaji kama kuku, ambapo tulikuwa tunaendelea. Lakini pia eneo lilikuwa dogo, tukafanikiwa kupanua kwa sasa hivi, ambapo eneo hilo la ufugaji la kufugia tu ni zaidi ya heka ine, eneo tula hilo la kufugia. Lakini pia tunalifunga geti lote, ndo maana tumeweza kufyatua tofali zingine na kuziunguza tanduli mbili kubwa kubwa za milango 14 ambazo ni karibia tofali ni zaidi ya 1900, na tunaenda tukielekea kufunga geti eneo lote hilo la hekari zaidi ya 4 kwa ajili ya ufugaji tu, ambapo tuna eneo lingine la tunalofanyia kilimo zaidi ya hekari 65 ambapo zipo. Ni kundi dogo tu la kifamilia lilianza na mawazo hayo ya farma hiyo ya Davines Farm, ambapo ya shamba hilo la Davines Farm, ambapo unaweza kuona nyuma ya wigo hapo au kwenye wigo wa pili kulikuwa mboga mboga, lakini pia tuna ufugaji wa kuku kwenye ndani ya wigo huo. Tuna ufugaji wa kuku kwa wingi tu, ambapo sasa hivi wamezeheka tumewatoa, tunaenda kuingiza kuku wengine wapya, ambapo watu wengi tutasasa ambao wanaendelea kutuomba kwamba kuku ambao walikuwa wamezoea, nao tutawafahamisha kwamba kwa sasa kuku wapo. Tuko tunaboresha mazingira hayo unayoona, tulikuwa tunaanza lakini kwa sasa yalishaboreshwa. Hapo ni kwenye mjengo wa zaidi ya mita, ambao ujengo huu una mita kama 50 kwa urefu na upana wa mita 5.5. Lakini pia tuliboresha tukaweka kichanja ili kuku wote wakae juu, kinyesi kiwe kinadondoka. Kuna ufugaji wa sungura, kuna ufugaji wa nguruwe, ambao kwa sasa kuna nguruwe zaidi ya 100, ambapo tulikuwa tunafanya testi kwa ajili ya kuanzisha mradi rasmi wa nguruwe. Hapo tulimwaga zege kwa chini, tukaweka majani ya kutandikia kwa pembeni, tunatumia malighafi yetu kama miti na mbao, lakini pia tuna ngombe wa kisasa ambao ni wa maziwa, ambao wapo hapo. Mnaweza mkaona tulijaribu kujenga kisasa tukitumia malighafi ya nyumbani. Kuna sehemu kule nyuma unaweza kaona pamezekwa ambapo wanajipumzisha au wanalalia, lakini pia kuna vitu wanakulia ambavyo vimetengenezwa kwa namna hiyo kwa usawa, ngombe akiwa amesimama ili asiname sana, lakini pia asichukue chakula kwa juu sana kwa levo yao. Lakini pia wana maji safi, ambapo tunaenda kuyafunga automatically kila mfugo wote uliopo hapo upate maji automatically kutoka kwenye tanki, sio maji ya kuchafuliwa tena. Na unaweza kaona vijana wanajishughulisha sana hapo kukata nyasi, ambapo tupo tunaweka kwa sasa system nzuri ya kupata nyasi kwa haraka. Lakini pia nijitambulishe, mimi ni David Irankunda, nikiwa nipo nchini Canada. Hapo nilikuwa nimeenda kwa ajili tu ya matembezi na kuangalia mradi wetu wa kikundi kidogo ambacho
kinaendesha mradi huo kikiwa kimesimamiwa na mwanzishaji wa Davines Farm, ikiwa ni mimi mwenyewe na familia yangu, nikimaanisha mama watoto na ndugu yangu Innocent, ambapo tulifanikiwa kuanzisha kikundi hicho. Kikaendelea baadaye, baadhi ya watu mara wakakata hata tamaa walivyoona kwamba kuku walikuwa wanapata shida nyingi. Tulikuwa tuna shida ya kupata madokta waku au wataalamu, lakini pia tukaendelea kuboresha na kujaribu kubadilisha hili na hili mpaka tukapata system nzuri ambayo kwa sasa naona ngombe wapo tu wengi wasuri tu wa maziwa, lakini pia tuna nguruwe wengi tu zaidi ya 100 ambao ni wazuri sana, ambapo namkuta nguruwe moja na kilo zaidi ya 300, lakini pia unakutepo hali rafiki ambayo sasa hivi tunaenda kufunga geti sehemu yoyote. Kwa hiyo mahali popote ulipo unahitaji ufugaji, kama wewe upo kwenye diaspora unakaribishwa. Kuna njia nzuri ya kuwekeza kwenye inchi yoyote kisheria bila tatizo yote. Hasa watu tuliopo diaspora tunahitaji kwenda kuwekeza sana nyumbani kwetu Afrika. Mimi nakuwa nasema nyumbani kwetu Afrika, haijalishi wewe ni mkongomani, ni Ethiopia, ni Senegal, ni mtu wa kutoka inchi yoyote, Cameroon, Tanzania, tunaweza tukawekeza pamoja kwenye inchi yoyote iliyopo Afrika, tukaweka mradi mzuri kwa pamoja. Tunaweza, ukiwa wewe ni mmoja tu kama hivyo tulivyoanza inakuwa ni ngumu, lakini tukishirikiana wote kwa pamoja tunaweza, na kuna njia nzuri ya kupata ruksa ya kuwekeza sehemu yoyote tukiwa tupo pamoja kama kikundi. Kwa hiyo niwakaribishe, tunaenda kuwekeza Tanzania kwenye eneo kubwa sana. Tunapanda maparachichi, tunafuga ngombe, tumeanza na bata, nao wapo. Tutaenda kuweka mifugo mingine na tutapanda vitu vingi tofauti. Tumewekeza na kwenye alizeti huko huko, ambapo tunahitaji watu wengi. Wewe ukiwa ni Mtanzania, ukiwa ni Mkongomani, mtu yoyote wa aina yote, uwe na passport yako tu, tutakuelekeza namna ya kufanya. Unaweza kuwekeza pamoja na sisi na tukaendelea zaidi na zaidi. Niwakaribisha watu wote mliopo kwenye diaspora, muje tuwekeze kwenye nchi zetu za Afrika, kwenye ardhi yetu ya Afrika tunaipenda. Hasa sana twende tukawekeze kule ili tusaidie kuendeleza uchumi wa nchi zetu. Mimi nipo hapa Canada na kampuni yangu ya ushonaji, watu wengi wananifahamu kama David Lotayel au David Tello. Ni fundi maarufu professional, ambapo najaribu kufanya kile ambacho nahitaji kufanya. Lakini pia mnaweza mkaona tunafanya kilimo. Kuna watu wengi kule wanaajiriwa zaidi ya watu 50 kwa siku, nakuta wapo shambani wanalima, wanapanda, wanafanya shughuli mbalimbali. Mimi mwenyewe unaweza kaniona hapo nikiwa hapa nchini Canada nikiwa nafanya utafiti kwenye nyanya, lakini pia kule tumeweza kulima eneo kubwa sana zaidi ya hekari 65, ambapo zinalimwa mihogo, tunalima mahindi, tunalima maharage. Lakini kisasa sasa tunakuwa tunachambua eneo hili linahitaji kulimwa maharage, eneo hili ni la mahindi, eneo hili ni la karanga. Tunaangalia eneo rafiki, lakini pia tunatumia mbolea ya asilia, mbolea ya samadi ya ngombe au vitu vingine. Lakini pia kampuni hizi sio kufanya pesa, sio kujifanyia au kujilimbikizia hela nyingi, hapana. Tunaongea na tunaangalia namna ya kujiendeleza zaidi. Tunalima maembe, tunalima vitu mbalimbali kwenye kila eneo. Tunajaribu, tunatafanya utafiti, tunajaribu kupambana na kutafuta teknoloji nzuri za kuweza kufanikisha kilimo cha aina yote. Nawakaribisha nyinyi wote, lakini pia na waonyesha kundi dogo tu ambalo nilikutepo, lakini pia Davines kaona sio hao tu hapo. Ndugu yangu Louis nao wamesimamisi, ambao tunashirikiana nao, wapo Panama ambao wanafanya kazi na wanafanikisha hayo yote, unafaulu angalau kupata mkate wa siku. Njoo tuende pamoja, tuwekeze pamoja, na wakaribisha. Lakini pia mimi mwenyewe ninapenda kazi za mikono. Unaweza kaona tukutoka Canada huyo David
anakwenda unamkuta anatembea kwenye tololi. Ingekuwa wewe je unaweza, lakini ukitaka cha uvunguni sharti uiname. Nakukaribisha wako kwa site pamoja, kwa pamoja tunaweza. Angalia eneo mazingira tunapita sio rafiki. Uko kwenye tololi au gari litapinduka na hapa nadhani unaenda huko shambani kwa hapo kama nyumba hiyo. Tuna swap. Ah, iweka kama swap yako. Mto unaotumika. Unapotumika unaenda katika sehemu na swap. Hawezi kufikia sana. Hawezi ukapata chochote kile. Lakini pia hata wanyama wa polini wanaweza wakajipatia chakula. Na kukaribisha njoo wote tutilike pamoja tu. Kwa hiyo na kukaribisha njoo mahali popote ulipo, tuwekeze kwa pamoja. Tukiweka nguvu zetu pamoja tunaweza tukaenda mbele zaidi na tukafanya vitu vikubwa vikubwa. Lakini pia usisahau kusubscribe kwenye channel hii na kushare na watu wengine. Bonyeza kengele ili yaweze kuwafikia watu wengine. Utakuwa umefanya vizuri. Asante.